Hujambo rafiki, karibu kwa makala ya leo ya Shujaa. Kichwa chetu siku ya leo ni usiutupe ujasiri, una thawabu kuu. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu, muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegaramiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo. Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu, nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katikati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wauona mkutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone aliyetenda hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza ukweli wote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Rafiki, leo shujaa wetu anapatikana katika kitabu cha Marko, mlango wa 5, mstari wa 25 hadi 34. Wengi wetu tunafahamu na kuvutiwa na historia ya mama aliyetokwa na damu miaka 12. Leo shujaa wetu ni atakaye mgusa Mungu. Je, kivipi? Mungu ana mipango mizuri kwetu leo na baadaye. Lakini leo, imani yako ikoje kwa Mungu? Je, unaweza kumgusa? Huyu mwanamke aliishi wakati wa sasa ili amguse Mungu. Aliteseka miaka 12 iliyopita kwa tatizo la kutokwa damu. Wakati ule alihangaika akitafuta matibabu sehemu mbalimbali. Pengine hata alienda kwa waganga wa kienyeji, lakini haikuwezekana kupona. Alitumia pesa nyingi na vitu vingi tu, au hata pengine ndugu zake walimchangia gharama mbalimbali, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya. Siku moja, huyu mama akasikia habari za Bwana Yesu akipita katikati ya kusanyiko la mkutano. Akawaza kumkaribia Bwana Yesu, akapiga hatua, akamgusa. Hata leo rafiki, tunaweza kupiga hatua, tunaweza kumgusa Yesu kwa imani. Yule mwanamke alipomgusa Yesu, ndio ulikuwa uponyaji wake. Rafiki, imani ni ufunguo wa kumgusa Mungu. Umekuwa na tatizo gani ambalo limekusumbua kwa miaka mingi? Hakuna mwanadamu au chochote kitakacho kusaidia isipokuwa ni Mungu tu. Lipo tumaini la ugonjwa wako, lipo tumaini kwa matatizo yako, kuumia kwako, au hata kukosa tumaini katika maisha yako. Huenda ikawa umepitia matatizo fulani katika maisha yako kwa miaka mingi na hauna tumaini tena. Labda mtu alikusababishia uchungu fulani. Labda mpendwa wako alipatwa na msiba fulani, au hata mtu wako wa karibu akauawa. Na katika moyo wako umetamani labda kulipiza kisasi, au hata umejificha kwa sababu huna mtu wa kumweleza shida zako, ama unaogopa watu watakucheka. Lakini kumbuka kwamba Mungu pekee ndiye anayeweza kuyatatua matatizo yako. Imani inahama, inagusa, inafungua
na imani yako ndogo ulionayo inaweza kumgusa Mungu. Hatujui yule mama alikuwa dhehebu gani, wala alikuwa wa dini ipi, lakini aliamini akimgusa Yesu, maisha yake yatabadilika. Rafiki, hata nawe pia una huo msimamo. Imani ya yule mama haikuwa kubwa ya kutisha sana. Alikuwa kama mimi na wewe tu. Akachagua hatua, akaamini, akagusa. Imani yake aliyokuwa nayo ikamweka sawa sawa, ikamponya, akaifanyia kazi kwa kuamini. Basi hata nawe leo ni shujaa wa imani yako kwa Mungu. Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 10 mstari wa 35 tunaambiwa hivi: basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Rafiki yangu, imani yako ikimgusa Mungu, hautabaki jinsi ulivyo. Shukran rafiki.